shule ambaye tumeenda hapo na mheshimiwa kwa jiji. Nikakuta mmeningoja hapa, nikasema nimsalimie. Yetu sisi ni kusema tunaendelea na kazi ya maendeleo, tunaendelea na kazi ya Kenya. Lakini tunataka kuambia wale ambaye viongozi wetu wote tuheshimu wananchi. Hawa ndio matajiri wetu. Hawa ndio walituandika kazi. Kwa hawana chochote hawajakula, at least uachie hao heshima yao. Hata kama iko namna hiyo. Na mimi ile maneno nazungumza, mimi si yangu, mimi nasukuma ya ground. Si ndio? Mimi ile naongea ni ile wananchi wanasema. Eh? Tuendelee. Eh? Hata wakitutukana. Iko pahali imeandikwa village. Si ndio? Na wajua kutoka. Ama ile lugha naongea. Ni mato hegetio. Katiguo. Ni mato hegetio. Na muru da ni atutigidie. Tutikwenda maudu mashio. Katiguo. Todu, ona wa inagari. Inagari. Kaida la kija nengo walia. Na nidi ukaka udu. Katiguo. Kwa hivyo wananchi, asante sana kwa kutugojea hapa, kutusalimia. Tunatakia nyinyi mema. Ya kumsaidia rais pahali tunaweza, tunaenda ya kusukuma maendeleo, lakini sana sana tunaendelea kutetea nyinyi na haki yenu. Niko na mheshimiwa wetu wa hapani, bwana Karauri. Mnamjua Karauri? Eh? Ako sawa sawa? Ako sawa sawa? Akae karibu na mimi ama watu ya kiburi? Nyinyi ndio mlinipatia assignment. Deputy President akuja hapa asikie shida zetu tuweze kuzungumza, si ndio? Your Excellency, hapa vile unaona vijana wana shida yao. Vijana sana sana ni kazi. Kama hapa, Your Excellency, hii area ya bypass kuna vijana wa Kamagera wana sumbuliwa sana na polisi. Hawa vijana unaona nchi yetu ya kazi. Kwa hivyo wacha niache mmoja wenu awasamsalimie His Excellency, aseme kitu kimoja haraka haraka. Bwana asifiwe. Ile shida tuko nao katika hii area bypass baba, kama wakaaji wa Kasarani kutoka mwisho Thika Road pande ile ya More, ungeuzio angekuwa mbunge. Bravo, usinunue uoga. Na tukimalizia